Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back. Karibuni tena mapishi na Chef Mariam. Kama ni mpya katika channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya kengele ili usipitwe na video zangu. Na leo nitawaonesha jinsi ya kupika vitumbua. Katika mahitaji yetu, kwanza ni mchele glasi 2, nimezipima usiku nikaziroweka usiku kutwa. Na pia glasi 1 lakini sikuijaza vizuri sukari, na hii ndio glasi ambayo nimeipimia mchele, na tui ndio hiyo. Pia tui glasi 2, na hamira kijiko kimoja kikubwa. Iliki kiasi chembe 7 nimezinyambua lakini sijazisaga, nitazisaga pamoja na mchele. Pia na chicha lakini sio lazima, kiasi kijiko kimoja. Na baada ya hapo nitachukua jagi langu la blender, nitaanza kuweka mchele ambao nimeuchuja maji tayari, hauna maji hata kidogo. Baada ya hapo nitaweka iliki zangu ambazo nimezitoa maganda lakini sikuzisaga, na nitaweka chicha. Sio lazima kuweka chicha lakini mimi napenda kuweka chicha kiasi kijiko kimoja. Na pia nitaweka nazi yangu glasi 2 ambazo hizo ndo nilopimia mchele, na nitaweka pamoja. Baada ya hapo nitafunika vizuri na nitaanza kusaga mchele. Sukari pamoja na hamira bado sijaviweka, nitavitia baadaye. Na nitaanza kusaga mchele wangu mpaka uwe mlaini, usiwe na chenga. Kama unavyoona mchele wangu unaendelea kusagika, na nitausaga kiasi dakika 5 mpaka 7, inategemea na mashine yako vipi nguvu yake. Na baada ya hapo utakuwa unachukua kijiko ama spatula na kuangalia kama utakuwa unachenga, na unga wangu hapo bado unachenga, na nitaendelea kuusaga tena. Baada ya dakika 5 basi unga wangu tayari umeshasagika na ni mlaini kama unavyoona, hauna tena chenga. Nitaweka hamira yangu kijiko kimoja kikubwa kama nilivyosema, na pia nitaweka sukari glasi 1 lakini sikuijaza sana. Ukiwa unapenda unaweza ukajaza mpaka juu. Na baada ya hapo nitausaga tena kiasi dakika 1 vichanganyike. Na baada ya hapo tayari unga wangu uko tayari, kwa hiyo nitautoa na nitauweka katika chombo ambacho nitaweka umuke. Kwa hiyo nimeutia kwenye bakuli la kigae kama unavyoona, na nitaufunika plastic ama foil ama mfuniko wowote ili umuke. Na uzito wa unga wako unatakiwa uwe kama hivi unavyoona, usiwe mzito sana na pia usiwe mlaini sana kama unavyoona hivyo. Baada ya hapo nitaufunika. Nitaukia usiwe mlaini sana kama unavyoona hivyo. Baada ya hapo nitaufunika. Nitaufunika na nitauacha umuke kiasi dakika 15 mpaka 20. Na tayari hapa umeshaumuka, na unga wangu niliuweka sana, umeumuka sana kama unavyoona. Wewe usiweke hivyo, lakini hauna neno pia. Baada ya hapo nitaukoroga unga wangu uchanganyike pamoja wote, na nitaenda kuweka chuma na kuanza kuchoma vitumbua vyangu. Na nishaweka chuma changu cha kupikia vitumbua, kwa hiyo nimekiweka hapo kipate moto, na nitaweka mafuta kiasi robo kijiko au kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Na baada ya hapo mafuta yakishapata, nitaanza kuweka unga wangu wa vitumbua.
kama unavyoona. Ukipenda unaweza ukakijaza hicho kishimo, na usipopenda basi unaweza ukafanya nusu yake. Mimi hapo napenda viwe vikubwa, kwa hiyo nitajaza kama unavyoona. Na baada ya kumaliza kuvijaza, utaviacha kiasi dakika 2 vive kwa moto mdogo. Ukiona tayari vinaanza kukauka kwa pembeni kabla havijawiva vizuri, basi utachukua kijiti chako ama kijiko chako na utageuza. Ukiviacha vikauke sana, basi havitopendeza, yani havitokuwa na muonekano mzuri, havitoiva vizuri. Kwa hiyo vikiwiva kidogo kama unavyoona, basi utageuza na kuviacha viive tena upande mwingine, na utavigeuza vote. Na ukisha kuvigeuza, utaviacha tena kwa dakika 1 mpaka 2, na utavitia tena mafuta kiasi robo kijiko ili vivi na chini. Na baada ya hapo utavigeuza ukiviangalia mpaka viwive, fanye rangi ya gold kama unavyoona hapo. Na vikisha kuwa tayari, vitumbua vyako vimeshaiva, basi utavitoa na kuendelea kuchoma vingine. Na vitumbua vyangu tayari nimeshavitoa vyote hivyo hapo, kama mnaviona vizuri, vinavutia na ni vilaini sana. Kama unavyoviona hapa bado vimoto, siwezi kuvikamata, lakini ni vilaini sana. Vikisha poa nitavikata na niwaoneshe vipi vinavyokuwa ndani. Na tayari vitumbua vyangu vimeshapoa, kama unavyoviona ni vilaini bado na vizuri sana na havina manyama mingi ndani. I hope mtapenda hii video. Please usisahau kulike, kucomment, kushare na watu wengine, na kama una swali basi niulize hapo kwenye comment, nitakujibu. Na kama una maoni ama maombi yoyote, basi unaweza kuweka kwenye comment, na pia nitawekea vipimo hapo chini kwenye description box. Usisahau kuangalia.